create space kidogo unaishika yote just create space Mheshimiwa Gavana, Deputy Gavana, wale mawaziri wameanza kuja kwa idara ya Arakati. Kwa ile heshima tumekaa na nyinyi hiyo miaka yote hata tukisoma hapa. Ni kuwa muweze kupata hiyo ardhi yenu bila maneno na muweze kukaa. Hiyo ndio zawadi kubwa. Na nina uhakika leo hata mimi mwenyewe nimekuja kuangalia hii. Kwa sababu pia kwangu Mheshimiwa Gavana najua kule kwangu ndo basi ndo headquarters ya bala. Niko najua chura tunaenda kuchukua pale kwa damu. Kwa hivyo mimi siku zote niko najua huko kote ni mwatati.